aje tusaliti. Wacheni nimwambie nyinyi, naongea kila mtu ako na maoni yake ya kuongea. Baba anaweza kununua pesa ngapi na baba mwenyewe ako na pesa? Baba anaweza kununua pesa ngapi? Baba mwenyewe ako na pesa zake, hata wewe mwenyewe huwezi kushinda baba. Hata Uhuru hawezi kushinda baba, hata huyo Ruto hawezi kushinda baba na pesa. Kwanza Uhuru Muigai Kenyatta ndiye alipigia baba simu. Nyinyi wa Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta ndiye alipigia baba Molo Odinga simu. Aongee na vijana, naongee na Samuel Ruto. Baba sio tishu na baba sio kifagio, mnaongea jina ya baba hapo. Kama baba mwenyewe angeenda hapo, nataka kuambia nyinyi wa Kenya, kama baba mwenyewe angeenda hapo, inji ingekuwa aje? Saa hii inji ingekuwa bado, si majeshi wangekuwa too much na wangekuwa nasumbua hii Kenya? Kuna hata kitu tungepata? Ati baba amenunuliwa na Samuel Ruto. Samuel Ruto anaweza kununuliwa baba milioni ngapi ndio aende hapo? Nyinyi wa Kenya mtoke hapo. Atoa nyinyi hapo, nyinyi wa Kenya mko na tabia mbaya. Useless takataka nyinyi. Baba mwenyewe anafanya kazi, amefanya kazi miaka mingi na muna hata asante. Mwenyewe kazi imekushinda wewe mama. Sisi tulikuwa na akili gani tukikupea gavana? Tungejua kama wamama wana maendeleo, tungekuwa tumepewa baba. Kama tungejua wamama ni mjomo tamu na elimu, tungepewa baba kura, tungepewa mama. Ndio maana wanatuwasikia sisi time. Wamama wa gavana ni wakora kabisa. Fadhali za wanaume, wanaume najua sasa sema kitu anadumika. Naitwa Mary Apio. Wakaji hapa Naikuru, hapa Shaba. Natetea bunga wananchi hapa Shabe. Ukienda kwa Mary Apio utaniona kwa WhatsApp, utaenda kwa Facebook utaniona kwa WhatsApp Mary Apio. Hapo ndio utapata namba yangu pia. Nataka kwenda kwa agenda ya leo. Na sio watu wameongea kuhusu baba yetu Raila Amolo Odinga. Watu wameongea vile Raila ametusaliti. Nyinyi wa Kenya, baba hajatusaliti. Wacha nimwambie, baba hajatusaliti. Baba ya Raila Amolo Odinga hajatusaliti. Wacheni nimwambie nyinyi, naongea kila mtu ako na maoni yake ya kuongea. Raila Amolo Odinga hajatusaliti. Wakati baba alienda hapo, wakati baba alikuja hapo, baba kuenda bati ameenda tu peke yake. Wacha nimwambie nyinyi. Baba alienda, aliitwa Raila Amolo Odinga, aliitwa Raila Amolo Odinga, yeye mwenyewe aliitwa. Tena yeye mwenyewe aliitwa, si ati yeye mwenyewe ameenda hapo. Wati mnasema bati baba Amolo Odinga ametusaliti. Raila hajatusaliti. Wacheni nimtoe nyinyi wa Kenya hapo. Raila hajatusaliti. Mama kusema bati baba ni malaya, sijui mami nini ametoka, sijui nini. Wacheni kuongea hapo. Wakati baba mwenyewe alikuja hapo, baba mwenyewe akukuja bati yeye mwenyewe. Mnaona kama baba ni mtu anaweza kuitwa tu? Mnaona kama baba ni mtu mwenye anaweza kuitwa tu hapo? Nyinyi wa Kenya, nataka kuambia nyinyi, unaona kama baba ni mtu anaweza kununuliwa hapo? Baba anaweza kununuliwa pesa ngapi na baba mwenyewe ako na pesa? Baba anaweza kununuliwa pesa ngapi? Baba mwenyewe ako na pesa zake, hata wewe mwenyewe huwezi kushinda baba. Hata Uhuru hawezi kushinda baba, hata huyo Ruto hawezi kushinda baba na pesa. Wacheni kuongea bati baba amenunuliwa hapo. Kwanza Uhuru Muigai Kenyatta ndiye alipigia baba simu. Nyinyi wa Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta ndiye alipigia baba Molo Odinga simu. Aongee na vijana, naongee na Samuel Ruto. Baba mwenyewe alipigiwa na simu ndiye aongee na Samuel Ruto. Nyinyi wa Kenya, wacheni tokeni hapo. Hapo mama mnataka kukusika nguo ya baba, mtoke hapo nyinyi wa Kenya. Hapo mnataka kuongea mtu, nyinyi wa Kenya mtoke, mtoe nguo ya baba hapo. Nyinyi wa Kenya namwambia nyinyi. Mtoe nguo yenu kwa baba, mtoe nguo yenu kwa baba, msishikilie baba nguo. Nyinyi wa Kenya msishikilie baba nguo. Natoa nyinyi hapo nyinyi wa Kenya. Kama baba ni tishu, ama baba ni tishu yenu, ama ni kuongea tu kwa baba. Nyinyi wa Kenya mkuongea kwa baba, mnatoa nyinyi hapo kwa kili yenu hapo. Baba sio tishu na baba sio kifagio, mnaongea jina ya baba hapo. Kama baba mwenyewe angeenda hapo, nataka kuambia nyinyi wa Kenya, kama baba mwenyewe angeenda hapo, inji ingekuwa aje? Saa hii inji ingekuwa bado, si majeshi wangekuwa too much na wangekuwa nasumbua hii Kenya? Kuna hata kitu tungepata? Na kuna kazi tungefanya? Nyinyi wa Kenya, mimi naongea na nyinyi, naongea na nyinyi saa hii. Si ati baba mwenyewe alienda hapo. Baba anaweza kununuliwa pesa ngapi? Nyinyi wa Kenya namwambia nyinyi. Baba anaweza kununuliwa pesa ngapi? Mnasina baba. Baba namtaki kufanya kazi yenu baba. Baba mpaka saa ngapi nyinyi wa Kenya? Natoa nyinyi kwa baba hapo. Ati baba amenunuliwa na Samuel Ruto. Samuel Ruto anaweza kununuliwa baba milioni ngapi ndio aende hapo? Nyinyi wa Kenya mtoke hapo. Namwambia nyinyi wa Kenya mtoke kwa nguo ya baba. Nyinyi wa Kenya mtoke kwa nguo ya baba. Baba anaweza kununuliwa pesa ngapi? Hii Kenya baba aliona vile hii Kenya iende vizuri.
na baba mwenye aliona mbele akaona hii Kenya yenyewe mazuri. Baba mwenye akaona hii Kenya sipokuwa yeye, hii Kenya haiwezi kukua mzuri. Bila baba hii Kenya haiwezi kukua mzuri. Sisi nyinyi wa Kenya natoa nyinyi hapo. Ati baba ni malaya, baba sijui ni nini, natoa nyinyi wa Kenya na msikilie huyu mzee. Huyu mzee anafanya kazi, si huyu mzee anafanya kazi ya kucheza. Huyu Raila Amolo Odinga anafanya kazi, ndio mnaona saa hii Kenya tunaenda saa hii ni mahali pazuri, saa hii penye tunafika saa hii. Msiongee mambo ya Raila Amolo Odinga. Na msionee saa hii basi mnaongea mambo ya baba basi nini, ninatoa nyinyi hapo nyinyi wa Kenya, mko na tabia mbaya. Jusi la sitakataka nyinyi. Baba mwenyewe anafanya kazi, amefanya kazi miaka mingi na muna hata asante. Baba amesha tufanyia sisi kazi miaka mingi, miaka kama inaenda, miaka inaenda. Yeye mwenyewe muone hiyo kazi. Sasa saa hii mnaona tu baba kienda kwa Ruto, ndio mnaanza kusema tu mzee amenunuliwa. Amenunuliwa nini? Baba anaweza kupewa pesa ngapi? Wewe mwenyewe unafikiria baba ako na pesa ngapi? Wewe mwenyewe ndio pesa yako unataka kumpea. Ako na pesa ngapi ndio hiyo pesa yako unataka kumpea? Nyinyi wa Kenya mtoke kwa hiyo maneno na maneno kwa mbele. Nyinyi mwenyewe mtoke kwa hiyo maneno. Si maneno ya Raila ndio mnafika, mtu anafika asubuhi na Raila. Mtu anatoka asubuhi maneno ya Raila. Baba mwenyewe sipokuwa amekuja kwa Ruto. Baba mwenyewe hata si ati nini, simu ndio alipigiwa. Simu mwenyewe ndio alipigiwa, ndio unaona saa hii Kenya iko mahali tumefikia. Saa hii Kenya imekuwa mzuri. Saa hii penye tungekuwa sisi tungekuwa wa Kenya tungekuwa saa hii wapi? Saa hii tungekuwa wapi? Vijana wangekuwa wametoka nje. Na saa hii vile vijana natoka nje, viti inaharibiwa. Hakuna kazi inaendelea, hakuna viti na watu wasifikirie jini jameni. Msifikirie huyu jamaa anafanya kazi mbaya. Na msifikirie Raila akienda kwa Ruto, atia ameenda kupesa. Hakuna na kazi imepewa baba huko. Mumeona kama baba amepewa kazi hapo? Nini wa Kenya nataka kuambia nini? Baba amepewa kazi gani hapo? Nani nasema baba amepewa kazi gani? Baba nyinyi maminista ndio maminista. Waluya ndio waliwekwa hapo na Wajaluo. Nijamini baba ameingia hapo. Baba jaweka mguu yake hapo. Jana kwa Samuel Ruto. Na nyinyi William Samuel Ruto. Fanyia wa Kenya kazi vile natakitana. Fanyia wana Kenya kazi. Usione tena hivi tena kwenye tumetokea tena watu waanze tena kutoka kwa barabara. Sisi tuanze kutoka kwa barabara. Fanyia wana Kenya kazi. Saa hii vile umeshaingia kwa serikali na baba mmeshaingia na baba. Saa hii fanyeni wana Kenya kazi. Si ati tena sisi wenyewe tutoke kwa barabara ama sisi wenyewe uone sisi tena tukiongea ama sisi na vijana tutoke nje. Saa hii vile baba mwenyewe amekuwa hapa. Mumeona saa hii vile hii nji menyamaza. Tani merudi menyamaza kabisa. Tujaona ta mafrigo yote, tujaona ta mafrigo yote. Saa hii sisi tutakubali. Tutakubali na maneno kama cha hayo. Tutakubali na maneno cha hayo. Natoka hapo. Natoka hapo. Natoka kwenda kwa governor Susan Kihika. Wewe mama ambaye tumekupea kura. Tujaona ta uso yako, tujakuona na tujaona ta wewe hapa saba bunga wananchi. Sijui unapanga aje Susan wetu. Susan Kihika, wewe mama ambaye tulikupea kura. Unapanga aje na hii gavana yako? Unapanga bajeti gani uko nayo? Saa hii vile serikali imeshatengeneza, serikali wameongea, watu wamekuwa pamoja. Tujaona mpango wako Susan Kihika, wewe mama. Umepanga namna gani? Mpango yako iko namna gani? Wewe mwenyewe saa hii ndio unafanya serikali, ndio unafanya kazi vile inatakikana. Hata shabe unajua wewe mwenyewe unajua kama bunge iko hapa. Unajua kama hii bunge hii iko hapa. Unajua kama iko bunge hapa shaba biko ana kuna. Wewe mwenyewe vile ungekuwa governor, ungekuwa unatembea kila mahali. Unajua watu wako wako wapi, kila mahali kazi inafanyikana kivizuri ama kuna. Wewe mwenyewe kazi imekushinda wewe mama. Sisi tulikuwa na akili gani tukukupea governor? Tungejua kama wamama wana maendeleo. Tungekuwa tumepewa baba. Kama tungejua wamama mimi ndio mtamu na elimu, tungekaa wa baba kura, tungekaa mama. Ndio maana wanatuwasikia sisi tai. Wamama wanatuwasikia sisi tai. Tungekaa wa mama kura, tungejua wa baba ndio wana nini. Yaani vile mimi alifanya hapa. Mimi alikuwa ni hata angekuwa governor angesajua sisi kama hii bunga wananchi na kwanga hata shababu. Mimi angekuwa governor angejua kama hii bunga inakwanga hapa. Lakini wewe mama, wewe sasa nikiika wewe, ujue kama bunge iko hapa. Na ujue kama sisi wamama tupo hapa. Wamama mwenye tulikifanya sisi wamama mboga. Wamama tuna wamama kama tuna wanaume. Wamama vile sasa jamani, msaada ulienda wapi? Sisi governor, msaada ulienda wapi? Mlifanya sisi wamama. Wamama tuna mboga. Wamama mwenye tunataka biashara mboga. Wamama mwenye single mother. Wewe sasa mpaka ulimi wako ulikuwa tamu kudanganya sisi wa Kenya. Wakati ulikuwa unadanganya sisi, ulikuwa kwa kanisa ama ulikuwa una kwa kanisa?
Wacha nikuambie, hiyo ulimi yako hiyo ulikuwa naongea na watu, bado hiyo ulimi yako bado itakutafuta tu. Bado 2027, bado hiyo ulimi yako ya uongo, bado itakupigia tu hiyo ulimi ya uongo. Hiyo ulimi yako hiyo, bado itakudanganya tu. Sisi tuko na wewe. Tuko na wewe, tumechanuka, tuko na wewe. Hiyo ulimi yako hiyo ulidanganya wana Kenya. Na ndio tukasema wamama wako wanajua kazi vizuri. Kumbe wamama ni wakora. Wamama wa governor ni wakora kabisa. Kadhalika wanaume, wanaume najua kisa sema kitu anadumika. Wanaume mwenye kisa sema kama nakisema tatenda na tatenda. Lakini wamama, wamama wamesha kuwa wakora na wamama ni too much. Wamama ni wakora. Asanteni.